Na watu wataita Taveta, wacheni kupigia nyimbo, wacheni kupigia madera, wacheni kupigia leso, wacha kupigia pesa, kula, lakini pigia kiongo. Mnaona watu wa Bundanyi, paka si mnaonea wivu, si anaitwa Simba, si anaitwa mtenda kazi. Hata nyinyi chagueni kama wa Bundanyi. Mokwaini, ndiyo maana nilimwambia twende na yeye katika chama cha Wiper. Manake chama cha Wiper kinasema Wiper, Wiper, kazi kazi bila wizi ukitokea hamtaona maendeleo. Wajua kuna kitu watu wengi hamjui. Kwa miaka mitano, kila eneo bunge Kenya inapata milioni 137. 137 million shillings kwa kila eneo bunge. Kama nimesema uongo, si ni kweli? Kwa miaka mitano ni milioni 700. Mmeziona nyinyi maendeleo? Mmeziona? Sasa ndio maana wakati wa mabadiliko ni sasa. Piga check, piga vetting sawa sawa. Hata MCA mpige vetting sawa sawa. Ujue rekodi yake. Kama rekodi yake ni nyeupe, mbele ni kweu. Kama rekodi ni nyeusi, mbele ni kweu. Uamuzi ni wa mumelia mambo ya mashamba. Mimi kama gavana wenu watatu, nikiingia nitatenda haki na mambo ya mashamba, sio tu ya Isangaivishi, Taita mzima tunaenda kumaliza. Wajua kuna watu wakubwa wanaingilia, na ukiingilia sana unakuta ile mashamba wanagawanyiwa. Lolinte, ndio maana wanaingilia mambo ya mashamba. Mimi Dan Mwazo nilitangaza hata nikiwa mbunge wa Voi, sijapewa hata plot ya 50 by 50. Ile niko naye Voi nimenunua na niko na risiti. Kwa hivyo nikitaka shamba nitanunua, na watu wote wakiwe. Mambo ya siri tu, ufisadi ndio unamaliza Taita Taveta. Wananipiga vita na propaganda, wanasema nikianza ubunge. Huyu mheshimiwa alikuwa mbunge wa Matate. Nilipigwa vita nikitoka Nigeria. Nikaitwa devil worshipper, nikaitwa jujumani, nikaitwa mambo mengi. Lakini nilipoingia nilichapa kazi miaka ngapi? Wakaniita bwana mabadili. Na sasa wananipiga vita propaganda. Huyu Mwazo alisema atapigiwa na samaki na mawe. Kuna samaki imewahi kupigia mtu kura? Kuna mawe imewahi kupigia mtu kura? Tangu nimeanza kuongea hapa, mmeniona mimi ni chizi? Mmeniona nimerukwa na akili? Nekobinana ngusikobinana. Hizo ni propaganda. Mti wenye matunda matamu ndio ulengwa na vilengo na mawe. Wanajua mkombozi wa Taita Taveta ni Danson Mwazo Mwakulegwa. Nina ujuzi, nimekuwa waziri, nimekuwa naibu wa waziri, nimekuwa mbunge, nimekuwa manager Coca-Cola. Kwa hivyo mipango na juu, utekelezaji na juu. Ndiyo maana wananipiga vita. Nataka nimwambie, kitambo nachukua kijana wenu, nilimmulika Joseph Mwandau Mwikamba, ni kijana mweupe kama pamba, ako sawa. Manake sivusa kitinga. Anguni bada vele. Nekunda mundu ukona rekodi. Wenda dederia bandu bape. Wenda dederia baburu. Anguni bada vele. Na wajua wanasema, lazima mambo wanzie nyumba. Nyumbani sini hapa. Tulipopeana makaratasi, sikuenda Voi Town, sikuenda Kasigau, nimekuja Mwasange. Nikitoka hapa, ninaenda pale deep. Nikitoka deep, naenda bale Bura Station. Ili kuhakikisha mtoto wenu mumushi. Manake mimi nimemkuba. Tayari muanze kumuita deputy governor. Halo, sio mtarajiwa. Ya kutarajiwa kui. Sayari ni deputy governor. Hata baba, unavolala kuanzia leo, lala usingizi wa deputy governor. Unavotembea, tembea kama deputy governor. Hata unavoenda na mke wako, mwambie darling, you are the first lady. Mukubali. Manake, ukiona halaiki ya watu hawa,
kutoka Bura mzima. Nani bagosi? Angu ni badabeli? Baraka zinakuja na wazee. Na panapo wazee hapa haribiki ja? Na kama watu wa Bura wadi mzima wamekubali, hata Mungu mbinguni amekubali, Dan Mwazo na Joseph Mwikamba wanaenda okoa Taita. Nataka nimwambie nikimalizia ni kwamba mmeona timu hii ya Wiper. Naomba ndugu zangu mje. Wajua nimesema sisi tunasema Wiper. Wiper kazi kazi bila wi. Wiper kazi kazi bila wi. Haya Wiper. Wiper. Sasa nataka nimpatie siri ya Wiper. Tulipoenda kusema tunajiunga, kila mtu alifanywa uchunguzi na chama cha Wiper. Ndio maana wakanikubali. Manake waliangalia rekodi yangu nikiwa mbunge, hakuna dosari. Wakaangalia Mwashako. Kwa nini wengine hawasikiki? Mwashako Taita ndio anashikika. Hanguna warate. Sababu si mfisa, anatumia pesa ya umma sawa sawa. Huyu mama alikuwa kwa hii serikali na tukamwambia toka, manake ingempaka matope. Ama namna gani? Si alikuwa waziri. Tukamwambia toka na ujioshe, hata pale Nyangoro tukienda ataongea ukweli. Anguni baada bele. Huyu mama ako sawa? Tunataka mumuangalie, mumpatie kura, tiwe na timu imara. Huyu bwana ingawaje nukutoka Mbololo Voi, lakini vaveruga, nani, vamrugua, vaveruga, vamgange, vechu waboitele. Anguni vadabele. Muambie ndugu zenu, huyu bwana wamuangalie vizuri. Mokwaini. Huyu bwana anaitwa Shambi, Secretary General wa chama cha Wiper. Tena ni pastor. Si unasikia vile Wiper inajua kuchagua? Huyu bwana wada chile injili kweli kweli. Huyu mama ndio anasimamia vijana katika Taita Taveta County. Yeye si mnamuona ni mrembo? Si msupu, lakini ana bwana tayari. Huyo ni mama anasimamia kina mama Wiper pale Voi. Si unamuona ako gangari? Si ni mama sawa? Haya, mnamuona huyu mzee? Anakaa karibu na mimi, lakini ni mdogo wangu huyu. Ndugu yake mkubwa ndio tulizaliwa siku moja. Huyu anaitwa Juma Mwamboga. Anatoka Voi na yeye anasimamia chama cha Wiper. Na nataka ni muombe kitu kimoja. Mkiangalia Wiper, hakuna mtu mwenye dosari ya wizi. Hiyo naweza kukuambia na hata kuwapa kwa jina la Mwenyezi Mungu. Ndio maana tulipigwa darubini. Naomba mlioko hapa na ukoo kule Bundanyi, tafadhali, propaganda anayepigwa, lakini huyu ni mtu mzuri. Si mnajua ni mtu mzuri? Si ni mchapa kazi? Na mimi nasema nitamuombea kura za watu wote wanaoishi pale Voi wa Bundanyi. Atarudi hata kama wanampiga propaganda. Mnamuona huyu mama huyu? Banake maskira wachila mpaka Lwakolasia. Sababu ya belombia mkwake kura. Mama nataka urudi hapa. Uje uongee na kina mama na uwalemishe. Manake Wiper wanajua safari hii governor ni Wiper. Senator sini mtoto wenu hapa? Madegu si mnamjua? Sini mtu wenu? Basi huyo ndio senator wa Taita Taveta. Huyu mama ndio women rep wetu. Na mbunge hapa atakuja wa Wiper, hajakuja leo. Lakini kwa sababu tunaenda kumaliza, tafadhali mketi. Sababu tunaenda kumaliza, nataka niseme kitu kimoja. Mkiona mtu wa Wiper amekuja na hayuko sawa, mtuambie. Anguni baada bele. Mkiona mtu wa na sio sawa, manake tumepigwa darubini na chama. Tumeenda mpaka EACC. Tumeenda mpaka DCI. Ili Kalonzo kutukubali tuingie kwa chama chake. Nasema hivi, watu wangu meniuliza maswali mengi ya maendeleo. Wacha tuingie kwanza, ndio tuanze kumfanyia kazi. Anguni baada bele. Lakini
Njoo, pasta usikike sauti yako dakika moja. Lakini kusichile. Chao.